mtazamaji na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ya ni matumaini yangu kuwa unaendelea vizuri na siku ya leo nakukaribisha katika channel yetu Life Changes. Tunataka tuzungumzie kuhusu swala la afya. Kama unakumbuka vizuri katika video ambazo tumekuwa nazo, moja wapo tulizungumzia kwamba neno la Mungu, Mungu mwenyewe aliyetumba anasema tuwe na afya zetu, tubarikiwe na tuwe na afya zetu. Sawa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana ule mstari wa pili. Sura ni moja tu, mstari wa pili nasema mpendwa ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako. Kwa hiyo Mungu anaangalia swala la mwili wako kuwa na afya kama sehemu ya muhimu sana, kwa sababu maisha yetu hapa duniani yanategemea sana afya yetu kuwa salama. Na siku ya leo nataka ni kufundishe njia ya urahisi sana ambayo inaweza ikaongeza kinga ya mwili wako kwa uharaka na kinga ya mwili wako ikawa vizuri. Na sitoingia sana kuhusu mambo ya science, lakini nitazungumzia kidogo tu kwa kile ambacho ninafahamu vizuri. Ya kwamba kinga ya mwili inatengenezwa na namna kuu mbili. Kinga ya mwili wa mwanadamu inatengenezwa katika namna kuu mbili. Namna ya kwanza tunaita chembe hai nyeupe. Na kitu cha pili ambacho kinatengeneza kinga ya mwanadamu tunaita chembe hai nyekundu. Sasa katika baadhi ya bidhaa zetu za Kabakama Organics tuko na bidhaa hizi mbili, ambapo bidhaa ya kwanza inabeba hiyo kinga ya mwili katika eneo la chembe hai nyeupe kwa wingi sana, na bidhaa nyingine ya pili inabeba chembe hai nyekundu kwa wingi sana. Sasa unaweza ukatazama hapa, tuna majani majani ya mlonge, kwa lugha ya kitaalamu tunaita moringa. Kwa haya majani ya mlonge yana chembe hai nyeupe kwa kiwango kikubwa kizuri kwa wingi sana. Lakini pia tuko na unga wa majani ya lozela. Unga wa majani ya lozela au lozela kiujumla imebeba hii namna nyingine ambayo inatengeneza kinga ya mwili wa mwanadamu, ni chembe hai nyekundu. Hii ina chembe hai nyekundu ya wingi sana. Kwa hiyo tukijumlisha sasa chembe hai nyeupe ambayo inapatikana kwa wingi kupitia majani ya mlonge na chembe hai nyekundu kupitia katika majani ya lozela, tukijumlisha basi tunapata kinga ya mwili iliyokamilika na ile ambayo ina nguvu zaidi ambayo itakusaidia. Na labda ufahamu kitu kimoja, hii ni siri kubwa. Kinga yako ya mwili ikiwa vizuri ina uwezo wa kupambana na kila aina ya ugonjwa. Haijalishi unasababishwa na virusi, bakteria, fangasi, vijidudu mbalimbali, hata virusi vya kansa. Kwa hiyo kuna uwezo mkubwa sana ambao huko katika kinga ya mwili kama ikiwa vizuri itapambana na magonjwa yote. Magonjwa hayana budi kuja, lakini atapoingia wewe hautojua kama yameingia, na kwa sababu yatakuwa yamepigwa haraka iwezekanavyo kwa sababu ya kinga yako ambayo imeimarika, ambayo ni nzuri. Kwa hiyo leo nikupatie siri hii. Kwa hiyo sasa tunachanganya kivipi? Tunaweza tukatengeneza juisi. Tunaweza kutengeneza juisi ya ambayo imetokana na unga wa majani ya mlonge na unga wa majani ya lozela. Ni rahisi tu. Unaweza kaandaa maji yako lita moja. Maji yako lita moja. Sasa utafanya hivi. Kwa kuwa hii lozela ambayo imesagwa, yani inakuwa iko na nguvu sana, manake kwamba upatikanaji wake wa kile kiini ambacho kiko humu, yani kinapatikana kwa ukubwa sana. Kwa hiyo hii tutatumia kijiko cha chai. Kio kimejaa vizuri. Kijiko cha chai na mlonge utatumia kijiko kikubwa cha chakula. Kwa hiyo unachemsha maji yako ya lita moja. Yakishachemka unachanganya sasa huu mchanganyiko. Ukiwa umeshapoza moto wako. Yaani ikiwa ishachemka hapo hapo imechemka, umezima au umeepua kutoka kwenye jiko la mkaa au la gesi, sasa unachanganya mchanganyiko kama nilivyosema, unga wa lozela wa mlonge unaweka kijiko kikubwa cha chakula, na unga wa lozela unaweka kijiko cha chai
kimoja kikiwa kimejaa. Basi unaweza kuweka sukari kwa ajili ya kupata ladha zaidi, au kwa wale ambao wana shida ya kisukari au pressure ya kupanda, tunawashauri msitumie sukari. Kwa hiyo unatengeneza tu juisi pasipo sukari. Lakini kama una shida ya kisukari au una shida ya pressure ya kupanda, iwe ya kushuka au na hali nyingine zote, unaruhusiwa kuweza kutumia. Na hakika utanipa majibu katika hiki ambacho nimekufundisha. Kwa ni rahisi sana. Kwa kifupi nimalizia kusema kwamba kinga ya mwili wako inatokana na chembe hai nyekundu ambayo inapatikana kwa wingi kupitia lozela, na chembe hai nyeupe kwa wingi inapatikana kupitia mlonge. Mungu akubariki kwa kutambua siri hii ya kuongeza kinga ya mwili wako kwa nguvu sana na kwa uharaka zaidi. Ndani ya siku 2-3 kinga yako inakuwa imeimarika ukitumia juisi kama hii, au wakati mwingine unaweza ukatumia kama chai manake unakunywa hiki mchanganyiko wako ukiwa wa moto, au ukatumia kama juisi manake imekuwa ya moto ukichanganya, ikishapoa inakuwa juisi. Unaweza kuweka kwenye friji kama unapenda, ikiwa baridi au ikiwa ya kawaida, basi unafanya hivyo. Basi Mungu akubariki. Lakini pia unaweza kawa ukaguswa kwa urahisi, labda ukahitaji hizi bidhaa ambazo zimerahisishwa tayari, kama unga wa majani ya mlonge kama unavyoona ni iko ya ubora, kwa sababu hii tumeisaga kitaalamu. Lakini pia hata hii unga wa lozela pia tumeisaga kitaalamu. Ukihitaji bidhaa kama hizi na bidhaa mbalimbali ambazo tuko nazo, unaweza ukatupigia katika namba zifuatazo. Tigo 0719 106 616. Vile vile Vodacom 0742 07 26 21. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kulike, subscribe kama uja subscribe channel yetu, na kushare kwa wengine ili pia wafaidike katika siri hii. Ni rahisi sana. Mungu akubariki.